Mwambia Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu, na kwa sababu ile heshima sisi tumekuheshimu, tumesema hakuna shida, wewe endelea, sisi watu wa Machakos hatuna shida, Kalonzo amekusupport hiyo miaka yote, it is well with us. Na ile sababu hajawahi kuwa rais wa Kenya nitawaambia leo. Yeye ile serikali inaanguka inakwisha, wanga anakimbia naenda kuingia huko. Alafu ile maneno inaitwa incubus. Kama saa hii tuseme uko kwa serikali unasema serikali na watu hawataki hiyo serikali, wewe unaenda kuingia kwa kisiasa unakwisha. Na hiyo ndio kitu alifanya, akafanyia Moi hivyo akiwa na NDP akaingia huko. Uingia huko na haya Moi anaenda ka ikakuwa bila ilikuwa hajakuwa rais. Wakati wa Kibaki Israeli ndio hiyo akaingia coalition government. Hakuingia hakupata. Wakati wa Uhuru ndio hiyo akatishatisha Uhuru, wakaenda wakafanya sijui handshake and handshake, akaingia pale akakosa. Hata saa hii ameingia kwa Ruto. Historia